Wewe umelipiwa pesa na mzazi usome. Badala ya kusoma, wewe umeamua kufanya nini? Kuchoma. Unachoma shule ati kwa sababu unataka basi. Unachoma shule ati kwa sababu unataka chakula mzuri. Unachoma shule ati kwa sababu unataka kuona TV. My friend, choma kabisa. Choma shule mpaka ujulikane wewe ndio kanaisa. Lakini ujue kwamba huku nje maisha pia inakungoja. Wakati maisha itaanza kukuchoma, utakumbuka. Mzazi hawezi jinyima, anatembea viatu chini. Mzazi hata hana nguo ya kuvaa. Hata wengizazi wengine hawana school fees. Alafu wewe badala ya kwenda kukaa chini usome, unaanza kuchoma. Kama chakula ni mbaya, si usome, utakula chakula yenye unataka. Kama unataka basi, si usome ununue basi yako. Kama TV hatunataka kuona mpira, soma bwana uone mpira yako. Hiyo TV si yako. Hiyo basi si yako, ni ya shule. Hiyo chakula watu walikula ni chai wa ua. Kula hiyo chakula ni ya muda. Muache kupatia wasasi stress. Mzazi hajamaliza school fees. Ndiye anang'ang'ana auze kang'ombe alipe school fees yamalize. Anasikia shule imechomeka, ameandikiwa barua, anatakana alipe shilingi 10,000 yenye wewe umeleta mchezo. My friend, musumbue kabisa. Sumbua paka mjulikane. Lakini huku itu inje, huku penye sisi tuko huku. Maisha itawangoja. Maisha itawajoma paka mtashangaa.